Sana tena Bwana ametupatia siku hii. Na siku hii ni ya pekee sana, ni siku ya maandalio ya sabato. Ni siku ambavyo mwili na akili vinajiandaa kupumzika na kukumbukia vile Mungu alivyoitenga kwa ajili ya burudiko na starehe. Na ningependa kuwakaribisha tena kwa ajili ya kipindi chetu tujifunze namna ambavyo tunaweza kuwalea watoto na hatimaye wakaweze kuwa ufunuo wa matumaini. Jana tulikuwa na somo zuri, ni namna gani tunavyoweza kulea watoto wenye tabia imara. Tukaona vitu vya msingi, tuwafundishe neno la Mungu, wawe na imani binafsi, tuwafundishe kazi, tuwafundishe kutii sheria ya Mungu, kututii sisi, kutii sheria za shule, kutii walimu na maelekezo wanayopewa. Lakini tuliona wawe na mahusiano mazuri, tuwafundishe kuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia wafundishwe kanuni za kufanya maamuzi tangu wakiwa wadogo. Lakini pia walishwe chakula cha kiakili. Mambo wanayotazama, wanayosoma yawe ni yale yaliyo na mantiki, ili kwamba waweze kuwa watu wenye tabia imara. Leo tuna somo lingine zuri, nalo linasema mambo ya haribuyo tabia ya mtoto. Ni mambo yapi yanayoweza kuharibu tabia ya mtoto? Jambo la kwanza ambalo linaharibu tabia ya mtoto ni wazazi kupanda mbegu ya uharibifu. Wazazi wamekuja katika maisha ya mtoto kuwa kama mfano wa kutazamwa. Vile mzazi anavyofanya, namna tabia yake na mtoto anaiga, anaiga. Kitu cha kwanza ambacho watoto hujifunza katika tabia zao ni kuiga. Kwa hiyo kama mama unakunywa pombe, baba ni mlevi, mama na baba mnagombana, hakuna upendo ndani ya nyumba, lakini nyinyi ni wachoyo. Hivyo vyote tangu mtoto akiwa mchanga, mnapanda mbegu ya uharibifu ndani yake, na pale itakapozaa matunda, mtoto si vinginevyo atakuwa na tabia hiyo iliyoharibika. Wakati mwingine watoto hata wameshuhudia unyanyasaji kwa wazazi. Wengine wazazi wamekosa mipaka, hata wamewanyanyasa watoto wao wa kuzaa, kina baba au kina mama. Hiyo yote ni mbegu ambayo inapandwa ya uharibifu na hatimaye itaharibu tabia ya huyu mtoto. Akiwa mdogo, baba ulimbaka mtoto, anaweza asiseme, lakini kila akikutazama hauna jipya unayoweza kumfunza. Hata kama ukileta vitabu ukamuelekeza vitu, anakutazama, na pale atakapokuwa mkubwa hakuna kitu ambacho atakuwa amejifunza, aidha maonyo au maelekezo kutoka kwako. Kwa hiyo kupanda mbegu ya uharibifu kutoka kwa wazazi ni jambo ambalo huharibu tabia za watoto. Watoto tusiwapuuze, wanapokuwa karibu nasi tujitahidi tusionyeshe tabia ambazo zinaweza zikawa ni mbegu mbaya kwa ajili ya uovu na upotevu. Jambo la pili linaloharibu tabia za watoto ni kudekeza watoto. Kudekeza mtoto ni kufanya kile mtoto anachotaka yeye. Na wengine tunadhani kumdekeza mtoto mpaka akue mkubwa. Hata mtoto wa mwezi mmoja unaweza kumdekeza. Kwa namna gani? Ni kitoto kichanga, unapokinyonyesha, ukikiweka kitandani kulala kinalia, kimeshiba, hakina shida yoyote, kinalia ngaa, unabebelea tena. Una shughuli nyingi, lakini kitoto kiko na wewe. Kinasinzia kabisa, kama kinaweza kukoroma kinakoroma, lakini ukiweka kitandani tena kinalia na wewe unabeba. Hapo tayari umeshaanza safari ya kudekeza mtoto. Mtoto anapaswa aendelee na ratiba yake, watu wengine waendelee na ratiba zao. Nimekuwa nikiona wazazi chipukizi wakinyanyasika na watoto wachanga. Mtoto amelala ndani, mtu akifungua mlango, wageni wameingia, wanacheka, jamani jamani, kuna mtoto amelala. Hapana, mtoto anapaswa lale, na sisi tupige ngoma, na sisi tuoshe vyombo, vijiko vianguke chini, tufungulie mziki mpaka mwisho pasipo yeye kutusumbua. Iwapo kama mpaka sasa, ili mtoto alale watu wote wakae kimya ndani ya nyumba, umeshaanza safari ya kudekeza na haitaisha.
Unakuta kitoto cha miezi miaka mitatu, mama una mazungumzo ya msingi kabisa na watu wengine. Kinakuja mama tuende, mama tuende. Paka unasema, huyu na amekomaa jamani, tutamaliza siku ijayo. Hiyo ndo safari ya kudekeza. Yani kufanya kila anachotaka mtoto hata kama hakina tija. Sio kwamba amejisaidia, anataka ukamsaidie, anataka tu matakwa yake. Au ukimzuia kitu bila sababu za msingi, analia kisauti. Na wewe unaogopa hicho kisauti, unaamua kukidhi matakwa yake ambayo yamemfanya alie pasipo. Na ili ujue anadeka, ukimpa tu ananyamaza. Ukiona kuna tabia kama hizo, wewe tayari unadekeza mtoto, na hiyo ni mbegu ya uharibifu itakayoharibu tabia yake. Lakini katika kudekeza pia, kutomruhusu mtoto apitie uzoefu wa makosa yake. Unaona anaumia na wewe utaki aumie, kwa hiyo unamsaidia. Wakati mwingine anaweza akaadhibiwa na mzazi mwenzio, akaja analia. Badala ya kumkemea kusema mama au baba alikuwa sahihi, unambembeleza na kumwambia mwanangu basi chukua na hii pipi. Aya nyamaza nitakuletea chokoleti. Kile alichokuwa ameadhibiwa kwacho hakitaingia, maana wewe umefuta. Maana yake ameona alikuwa sahihi, isipokuwa yule aliyemwadhibu amemuonea. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini vinaweza kuharibu tabia ya mtoto. Lakini jambo jingine, wazazi kunungunika badala ya kukemea makosa. Wazazi wengi hujikuta wananungunika badala ya kukemea. Mfano, mama unatengeneza lishe pale nyumbani. Asubuhi umeondoka, umeosha nafaka zote na kila kitu, ukawaelekeza kwamba mvua ikinyesha ondoeni hizi nafaka nje. Watoto kwa sababu walishazoea tu, hawawezi kuzingatia na wala hawakutii, na wanajua hata hivyo hautafanya chochote. Mvua inanyesha, wako wanaangalia TV. Hatimaye unaporudi unakuta ulezi wote, nafaka zote zimezolewa na mvua au zimelowana na kuharibika. Badala ya kukemea unaanza hivi, yani watoto nyinyi. Jamani watoto, ni wafanyaje nyinyi? Hamjui lishe ndio inatulisha? Mimi sijui nifanyeje. Watoto nyinyi, mimi watoto nyinyi. Hapo unanungunika na wanakutazama tu. Ili ujue hakuna ulichokifanya, kesho watarudia tena. Badala yake mama ulipaswa uwaite, njoni muone mlichokifanya. Na utoe adhabu iliyostahiki. Kama ilikuwa ni mwezi wa 11, mkijiandaa kwa ajili ya zawadi na nguo za Krismasi, unawaambia huu lezi tulipaswa tupate faida ya shilingi 200. Kwa sababu hii sitanunua nguo za Christmas. Sitanunua nguo za mwaka mpya. Sitanunua nguo za makambi. Na utekeleze. Mara nyingi wazazi tunaweza kutoa ahadi za adhabu, lakini mioyo yetu inayeyuka. Tukiyeyuka tena tunasema nimewasamehe msirudie, na siku nyingine nimewasamehe msirudie. Vitu kama hivyo vinaharibu tabia za watoto. Kwa hiyo mzazi hupaswi kunungunika mtoto anapofanya kosa. Unapaswa kukemea, unapaswa kukemea. Uzembe huu wa kutokemea hatimaye huendelea kuwafanya wasiwe wawajibikaji na wasioweza kuchukulia maelekezo na maonyo kwa uzito wake. Katika Biblia tuna kuhani Eli. Mungu alikuwa amembarikia na vijana wazuri ambao walikusudiwa kuja kuwa makuhani baada yake. Lakini pindi walipokuwa wakifanya makosa alinungunika tu. Lakini hamjui kama ni makuhani nyinyi? Waliendelea kuwa na tabia mbaya, waliendelea kufanya uzinifu hekaluni, na wale wanawake waliokuwa wanahudumia hekaluni waliendelea kuwa walafi, wanaenda wanachukua nyama ikiwa bado inapikwa tena kwa jeuri. Lakini kisa ni nini? Kuhani Eli alinungunikia makosa ya watoto wake pasipo kuyakemea. Kwa hiyo mzazi usinungunike, kemea na mtoto aone kabisa unamaanisha kile unachokisema. Na kwa namna hiyo, wazazi hata hawawezi kuadhibu. Wengine wanaona kama kumchapa mtoto ni kumkosea. Lakini Bwana ambaye anajua namna alivyowaumba watoto, ambaye yeye mwenyewe anasema ni urithi wake, katika kitabu cha Mithali 23 fungu la 13 hadi 14 anasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Kwa hiyo kume Mungu anajua ukimchapa mtoto hata kama ana miaka 3, 2 hafi.
Kwa hiyo hofu ambayo wazazi huwa inatupata, unayeyuka ndani ya moyo wako, iweke kando. Bwana amesema, tukiwaadhibu, tukiwachapa kwa fimbo, hawafi. Wengine huwa tunadhani tunaadhibu. Unakuta mtoto anasumbua, wanamwambia, lakini huyu mchapa, yani nimeshachapa mimi, nimechapa mpaka nataka kuwa sugu. Sasa unajiuliza huyu kama amechapwa na bado yuko hivi, maana ana tatizo gani? Lakini ukishuhudia chapaji yenyewe ni kama vile unampapasa hivi. Ni bora usimchape vifimbo vidogo vidogo kumi, umchape moja mpaka akutazame, ajue mama alimaanisha. Kosa hilo hatalirudia tena. Mungu amesema tukiwachapa watoto kwa fimbo hawafi. Kwa hiyo tusiwe na hofu. Haleluya wazazi wenzangu. Lakini jambo jingine ni kuficha makosa ya watoto kwa kuwatetea. Wazazi wengi, hata nami nikiwemo, tunatamani watoto wetu wawe na sifa njema katika jamii. Kwa hiyo tunataka tu tusikie mwanao mzuri, mwanao mwema na vitu kama hivyo. Inapotokea mtoto ameanza kufanya mazoezi, tulisema miaka 8 hadi 12 anafanya mazoezi, si ndio? Atakosea, atafanya vizuri, atakosea. Taarifa zinapoanza kuja kwamba mtoto wako leo ametukana, mzazi anasema kwa sio kawaida yake. Nadhani ulimfananisha. Kwa hiyo mama aliyetoa taarifa au baba aliyetoa taarifa akiwa na hekima anaweza akasema yawezekana nimemfananisha. Lakini mwingine anaweza akasema hapana, ni yeye mwenye nadhani aligafrika. Wazazi hatupaswi kutetea makosa ya watoto, tufuatilie kwa unaga ubaga na wapewe adhabu iliyostahiki. Tusipofanya hivyo tunaweza kuanza kuharibu tabia zao. Watafanya kila kitu, wanajua utawatetea. Harafu kirudi nyumbani na wewe. Sasa ni mambo gani haya mpaka majirani wote wanasema? Na wakati kula amekusikia kabisa unakaa na mwanangu hana tabia hiyo. Haisaidii chochote mtoto kuendelea kumtetea na wakati jamaa, walimu wanajua ana tabia mbaya. Lakini pia hapo tahadhari ifanyike. Sasa si jukumu la mzazi kutangaza madhaifu ya mtoto wako. Ah, yani mwanangu yule anakojua kila siku. Ah, sasa hivi godoro la tatu. Unadhani mimi na wasiwasi? Ah, yani yule hapana. Lazima watoto wetu tuwastahi, kwa sababu ni kwa namna ambavyo jamii inavyowazunguki, inavyowachukulia, ndivyo wanavyoweza kujiamini na kuwa watu wa maana katika jamii inayowazunguka. Lakini jambo jingine ambalo linaharibu tabia ya watoto ni kupanda mbegu ya majivuno. Mbegu ya majivuno inapandwa na wazazi, lakini na jamii inayowazunguka watoto. Hasa wazazi tusipokuwa makini, mbegu ya majivuno inapandwa kwa mzazi kumsifia mtoto kwa muonekano wa nje. Mwanangu jicho jicho, he, mwanangu guhebu, hebu geuka, leo umedamshi, watakukoma mwanangu. Vitu kama hivyo vinamfanya mtoto ajue umaana wa mtu ni muonekano wa nje. Kwa hiyo anageuka geuka na wewe unasifia sifia, unasifia sifia. Lakini pia pindi anapoanza kwenda nje, watu wanaanza kumwambia, unaguu mwanangu, watakukoma. Aiseki uno hicho la mwanangu. Mtoto akiwa mama hata amemlea vizuri, akiambiwa atakuja kwambie, mama wameniambia nina kiuno kizuri. Mama unajibuje ni muhimu mno, kwa sababu chochote unachokiona kwa mwanao ulimruhusu. Mungu ameumba kitu cha ajabu, siwezi kukielewa ni kwa namna gani. Kila kitu mtoto lazima aulize mama. Nadhani tunaweza tukakubaliana. Mtoto mdogo miaka 3 anajua choo kilipo. Lakini kila akitaka kwenda kujisaidia, mama nikasusu, unasema haya nenda. Anasusu anarudi. Akibana tena anasema mama nikasusu. Akimaliza anarudi, mama nimemaliza. Maana yake ni nini? Kila kitu anachokiona kwa mtoto wako mdogo au mkubwa ulikiruhusu, aidha kwa kujua au kwa kutojua. Ndio maana hata anapoanza kutoka nje, watu wakaanza kumwambia muonekano wake wa nje, lazima aje akwambie, mama leo wameniambia jicho langu zuri. Mama unasemaje? Unajibu nini? Utakachojibu ndicho kitaweka muhuri kwa kile kilichosemwa huko nje. Mama ukisema wameona hapa nilijitahidi kweli mwanangu. Lakini mama mwenye hekima atasema, kwani jicho linatofautiana nini na macho mengine? Atakwambia, mama mimi sijui mwanangu.
Jicho la thamani ni lile linaloweza kufanya na kufanya maamuzi na kutazama vitu vizuri. Kama jicho lako ni zuri, umpatie sifa na utukufu nani? Mungu. Sasa kuna jambo moja ambalo kama wazazi lazima tulifanye. Watoto wetu wanapaswa kujiamini, hasa watoto wa kike. Watoto wa kike watakapobalehe wanaanza kuhangaika na muonekano wao. Kwa hiyo mzazi unapolazimika kumwambia mwanao ni mzuri, ni mrembo, hiyo ni ibada. Sio jambo la kusema sema tu. Na unaweza ukasubiri pale ambapo mnasoma neno la Mungu, mfano mnasoma kisa cha Esther. Esther alikuwa mzuri wa umbo na sura. Unamwambia mwanangu, kwa mfano, mwanangu wewe ni mzuri wa umbo na sura. Anashtuka kidogo, lakini moyoni anatabasamu. Lakini Esther pamoja na uzuri wake hakutumia uzuri huo kuweza kumkufuru nani? Mungu. Ibada hiyo siku itakuwa nzuri sana, kumbe mimi ni mzuri. Ila uzuri wangu lazima umpe nani? Mungu utukufu. Labda mnajifunza kisa cha Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mzuri, alikuwa handsome. Yaani kwa handsome sio dhambi. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mzuri wa sura. Katika simulizi za mashariki wanasema kwamba, sijui ni za ukweli au uongo, wanasema hivi, Yusufu alikuwa mzuri kiasi kwamba mke wa Potifa alikuwa anaalika watu dina wanawake. Yusufu akileta na tray yake, wanawake wote wanaangusha vijiko. Zinaweza kuwa ni za uongo, lakini ni kuonesha Yusufu alikuwa handsome. Lakini unapomwambia mwanao wa kiume wewe ni handsome, lazima hiyo ni ibada. Unamwambia, unaona Yusufu alikuwa ni mzuri, lakini uzuri wake haukumfanya aweze kukiuka kile Mungu anachotamani yeye au. Kwa hiyo lazima watoto wetu wajitambue ni wazuri, lakini ni wazuri kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. La sivyo, tukisema sema tu kwa ushabiki, tunaweka mbegu ya majivuno ndani yao. Wakati fulani, binti mmoja alienda kwa mchungaji. Alienda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi nawashangaa sana vijana wa kanisani hapa. Hivi hawanioni? Yaani mchungaji siwaelewi. Kama yule fulani ameenda amleta mtu ajabu ajabu, sijui hata shepu yangu hawaioni. Anamwambia mchungaji, kwa nini? Yaani huyu binti anajua uthamani wake yeye ni uzuri wake na umbo lake. Na hiyo ni kwa nini aliweza kupandikizwa hiyo mbegu ya majivuno tangu akiwa mtoto mdogo na mama yake na wazazi wake. Na jamii ilivyoitika, mama hakuwa makini na mwenye hekima kuondoa hizo fikra potofu. Kwa hiyo binti anaweza akawa ni mvivu, anaweza akawa ni mchafu, anaweza akawa na majibu mabaya, lakini unamuona tu anajisikia tu akiingia kanisani, anafika anasimama amependeza, anasimama anategemea wewe utoke. Utoke uweze kumwachia kiti. Kwa hiyo mbegu ya majibuno ni kitu ambacho kinaharibu tabia za watoto. Lakini jambo jingine ambalo linaharibu tabia za watoto ni wazazi kuwa watumwa kwa watoto wao. Yaani tangu akiwa mdogo unamfanyia kila kitu, unamfanyia kila kitu mpaka anakuwa anabalehe, anakuwa ni kijana mkubwa. Mama wewe ndio unaamka saa 11, wewe ndio unahakikisha nyumba safi, wewe ndio unapika chai, wewe wao wamelala. Hivyo ni kuwa mtumwa kwa watoto na inaharibu tabia zao. Lakini kuwa mtumwa kwa mahitaji yao. Mama simu mpya imetoka, mama hichi kiatu nimeni. Wengine wanakopa. Unakutana tu na bili. Mtu anakuja, samahani nimepitia pesa yangu ilikwaje? Mwanao alichukua kiatu, mwanao alichukua nguo. Huko ni kuwa mtumwa kwa watoto wako na hatimaye kuna waharibu tabia. Na kuna wafanya wawe wapenda starehe, wasiopenda kufanya wajibu wao kikamilifu. Kuna nukuu moja nzuri hapa, naweza nikawashirikisha tusome pamoja. Mtumishi wa Bwana aliyeandika kitabu cha Malezi katika ukurasa wa 113 anasema hivi: badala ya mama yako kuamka, kwa vijana na watoto tusikilize sasa, badala ya mama yako kuamka na kuandaa kifungua kinywa asubuhi, wakati umelala kitandani, unapaswa kuwa mtu wa kusema, mama usiamke asubuhi, tutafanya majukumu haya yote na kufanya kazi hizi. Haleluya. Ndivyo hivyo mtoto au kijana unavyopaswa kuwa. Lakini sasa inavyokuwa hivyo, shida iko wapi? Mtumishi wa Bwana anaendelea kusema ukurasa wa 114, shida iko kwa wazazi ambao wanawaacha watoto wao wakue pasipo kubeba majukumu yoyote ndani ya familia,
pindi watoto hawa wanapokwenda shule usema, mama anasema hataki nifanye kazi. Akina mama kama hao ni wapumbavu. Wanawaharibu watoto wao. Kazi haina ugumu kwao kuliko kwa mama zao. Kwa kazi hiyo ni kazi hiyo hiyo. Ilipo ngumu kwa mama ni ngumu kwa mtoto. Inapoweza kuwa nyepesi kwa mama ni nyepesi kwa mtoto pia. Kwa hiyo wazazi hatupaswi kuwa watumwa kwa watoto wetu. Watoto wanapokuwa na uwezo wa kufanya kazi, mama ni wakati wako wa kupumzika na kuratibu kuangalia kama wanafanya kazi wanaikamilisha vizuri, kama wanafanya kazi na kuitathmini na kutazama kama ni njema sana. Lakini jambo jingine linaloharibu tabia za watoto ni hisia mbaya, kuruhusu mitazamo mibaya. Hii mitazamo mibaya nayo inaanza tangu utotoni. Mama mimi siwezi kula kwa watu wengi. Mama mimi sipendi kula ugali. Mama mimi sipendi moja mbili tatu. Mama mimi sipendi kulala na mtu. Na wewe unaendelea kukidhi kweli huyu mtu hapendi kula na watu. Kwa hiyo kunapokuwa na watu, mpelekeni kule, mpelekeni chumbani. Anakula chumbani na mama umekubali kweli hawezi kula na watu wengi. Mimi siwezi kulala na watu. Hata kama kuna wageni pale nyumbani, chumbani kwa huyu binti au kijana halali mtu. Maana alishasema ni hisia kwamba mimi yani siwezi mama, nikilala na mtu silali na weweseka mama. Hizo ni hisia mbaya zinaharibu tabia ya huyu mtoto. Sasa matokeo yake ni nini? Kadi anapokuwa anaendelea kutunga hisia mbalimbali, anaweza akaanza tu hisia, mimi huyo mtu simuelewi. Simuelewi kabisa. Kwa vijana ambao ndio tunakuwa tumeoa, mna mwaka mmoja mmehama nyumba saba. Kila nyumba hivi unamuonaje mwenye nyumba? Huyu ni mchawi huyu. Tuhame, mnahama. Mimi anatuonea wivu, hatupendi, mnahama. Leo nimeota vibaya sana, mnahama. Lakini kwenye hiyo nyumba kuna watu wamekaa pale wamezaa watoto saba, hawajahama. Kwa hiyo vihisia hivi vinakuwa vimejengwa tangu utotoni na hatimaye vinaharibu mwelekeo na unaweza ukakuta maisha yasiende vizuri. Lakini hisia hizi zimekuja na kutesa kina mama, hasa mama wa vijana wa kiume. Huyu mama amezaa akalea mmeo na wengine ndugu zake saba. Sasa wewe unapoolewa mama anakuwa mchawi. Mimi mama simuelewi. Usiku nimemuota mama mkwe. Women of faith. Mungu awape imani. Mama mkwe anakuwa mchawi sababu ya vihisia. Kuna kijana mmoja baada ya kuoa akaanza kumwambia mke, akaanza kumwambia mume wake, mama yako ni mchawi. Usiku anakuja anakuita. Sasa siku moja paka akawa analia. Tunawajua paka wale. Akamwamsha, amka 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 amka. Ona mama yako anakuita. Ramo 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 ramo. Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaanza kujengwa tangu utoto udogo. Mtoto anakuwa na vihisia na mama unaendelea kuvipalilia, anaendelea kuvipalilia na hatimaye maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo wazazi hatupaswi kuruhusu vihisia vidogo vidogo visivyo vya msingi. Kama anasema hawezi kula na watu, muulize mwanangu, kwani wanakunyang'anya kijiko? Hebu leo njoo ukae pamoja nami uone kama watakufanya chochote. Mama mimi siwezi. Kama uwezi leo usili. Na kweli kama hukumlea vizuri leo hata kula na kesho asili. Mwambia sasa hakuna, utakula. Utashangaa katika umri mdogo hivyo vihisia vitaondoka na hatimaye atakuwa mtu mwenye kuishi maisha yenye uhuru. Lakini jambo jingine linaloharibu watoto, tabia za watoto, ni kuwafanya watoto kuwa washereheshaji wa jamii. Birthday ya wapi yeye ndo msindikizaji. Harusi ya wapi yeye ndo anamachi. Yaani mlolongo watu wameweka wamebuku. Harusi ya nani nitamachi, ya nani nitamachi, wanaanza hata kuulizana, anamuuliza matron, "Hii mama matron, tuna machi vipi, mbili mbili au zigzag?" Anajua zote. Sasa ninaposema hivi wazazi wanaweza tusielewe madhara ya hii. Mara nyingi katika sherehe mtoto anakuta kila kitu kimeandaliwa. Yaani anapita kama malikia. Nguo alinunuliwa, kiatu alinunuliwa, chakula amelishwa, mazingira ni masafi. Anapozoea sherehe hizo, akili yake inajichuni kwamba yeye siku zote ni kama malaika. I mean kama malikia. Kwa hiyo atapenda vitu laini laini, atapenda vitu vya starehe starehe kwa sababu ya hiyo tabia ya kumshirikisha kwenye kila sherehe. Kama mwanao ana mvuto, anaalikwa kusindikiza harusi, weka mipaka. Akisindikiza robo hii, asubiri robo ya pili, kama kweli unampenda. Lakini kama unadhani eti inamfaa kumruhusu aendelee kusherehesha kila harusi,
kila sherehe, utayaona matunda atakapokuwa mtu mzima. Hawezi kustahimili vitu vigumu, anataka vitu vya laini laini tu, vitu vya laini laini tu, vitu vya laini laini. Nyumbani kwake anataka vitu vya laini laini tu. Siku ya harusi atafanya vizuri sana kwenye harusi yake, atamachi vizuri sana. Akifika, wale wasindikizaji wataleta zile zawadi nzuri, amenunuliwa kabati, amenunuliwa jiko, amenunuliwa washing machine, dishwasher, vyote vimenunuliwa na lazima vitakuja virundikwe sebuleni. Kwa sababu yeye anajua ni mtu kama malikia, atadhani hata hivyo mlivyomnunulia anahitaji mtu mwingine wa kuvipanga. Kwa sababu hawezi kuchukua majukumu mazito, amezoea sherehe sherehe, laini laini, kila kitu kimeandaliwa. Kwa hiyo kuruhusu mtoto awe mshereheshaji wa kijamii ni moja ya sababu zinazoharibu watoto wetu. Lakini jambo jingine ni kuruhusu mtoto kujifurahisha kwa njia za kibinafsi. Hii inatokea vipi? Na yote haya yanaanza tangu 0 mpaka 3. Inakuwa hivi. Siku ambapo nyumbani tumepika ugali na dagaa na tembele, tunasema ebu pikeni chips kidogo kwa ajili ya mtoto. Wakati kunapokuwa na wageni wengi, mtoto yule anahisi kama hata shiba watamalizia, unaficha kidogo, namwambia mwanangu niliona kabisa kwenye umati hauta shiba, unampatia pembeni. Tabia hiyo hujengeka, ili afurahi lazima apewe kahuduma ka pembeni. Sasa jamani, maharage tunakunywa, tunakula wote, ubwaba tunakula wote. Lakini vizuri vizuri, chipsi za mtoto, mayai ya mtoto, juisi ya mtoto, wewe unadhani unampenda, lakini kama unaweza andaa vitu ambalo ni mlo kamili bila kujali sura ya ulo mlo, watu wote na watoto wote wale kwa pamoja. Lakini pia utamfanya asifurahie wageni. Akiona tu wageni wanaingia, yeye anajua leo sitashiba. Kwa hiyo maisha yake yanakuwa yasiyokuwa na furaha, hawezi kufurahia watu. Sasa tabia hiyo haache tu pale nyumbani. Atakapoolewa na kuwa na familia yake, kukiwa tuna wageni wengi, anaagiza pikeni maharage, pikeni dagaa, yeye na wana anakuja na viburungutu chumbani. Sasa unashangaa mende mpaka huko kwenye kabati la nguo. Kwa nini? Maana huko ndo chipsi zinaliwa, na sasa wageni hawajalala, lazima kwanza mifuko ile na vidude vile vitunzwe tunzwe chini ya kabati. Lakini hii tabia ilianza tangu utotoni, hakuamini kama anaweza akafurahi isipokuwa amepewa huduma ya ziada. Kwa hiyo kuwa na namna za kibinafsi za kutafuta kuwafurahisha watoto kuna haribu tabia za watoto wetu. Tuwafanye watoto wafurahie, wageni wakiwa 20 kama hata shiba vizuri, nayo ni sehemu ya furaha. Lakini kingine ni mvuto potovu wa mafundisho ya uongo. Mvuto potovu wa mafundisho ya uongo. Watoto hujifunza kwa kila chochote wanachokiona. Nikitazama hata sisi hivi, hata hiyo nguo uliovaa, kuna siku uliona mara moja tu mtu amevaa namna ile, lakini kabaki kichwani ukanuia nitanunua hiyo nguo au nitashona mshono huo. Sasa vitu vyote ambavyo watoto wanavitazama, tusidhani kwamba watoto wako tofauti na sisi watu wazima. Na wao vinabaki ndani ya akili yao na kujenga tabia kama tulivyokwisha kuona. Kwa hiyo, iwapo kama mwanao unamruhusu kukaa na watu wenye masimulizi ya uongo uongo, unajua mimi, unajua juzi, ilikuwa hivi, vitu vya uongo uongo, mtoto yule tabia yake inaanza kuharibika, naye anakuwa anapata picha ya huo uongo uongo. Lakini vitabu na hadithi anazozisoma, vitabu na hadithi anazozisoma. Kuna hadithi zinazoweza kusomwa kwa ajili ya mafunzo, labda sungura na fisi wakafanya nini. Lakini kuna baadhi ya hadithi za uongo. Mtoto akiendelea kuwa anasoma vitu kama hivyo, pia vinaharibu tabia yake kulingana na kile anachokisoma kwenye vitabu. Lakini pia katuni pamoja na tamthilia anazozitazama mtoto, zingine ni za vitu ambavyo havijawahi kuwepo kabisa. Mfano, siku moja nilikuwa ninafundisha watoto kwenye darasa la Biblia. Then nikaendelea kuwafundisha, nikawaambia Mungu ana nguvu kuliko Superman. Mtoto mmoja akaruka sema, "Madam, Mungu ana nguvu kuliko Superman." Kwa hiyo usione watoto wanatazama, wao wanavichukulia kama jinsi vilivyo. Lakini hata hivyo, hata sasa kuna baadhi hata ya mafundisho ya uongo yanawekwa kwenye tamthilia za watoto. Kwa mfano, mafundisho ya umizimu,
Unaona kwenye tamthilia za watoto, siku moja nilitembelea familia moja, nikakuta watoto wanaangalia tamthilia za watoto. Wanacheza na mtoto, kuna watoto halisi, lakini kuna mtoto ambaye yeye yuko kwenye rangi nyeusi na nyeupe. Nikagundua hii huo ni mzimu. Wakigusa kitu, yule mwenye nyeupe na nyeusi, yeye mikono yake haigusi na elea. Lakini wanacheza, akizungumza wanasikiliza. Wakizungumza wao wanasikiliza. Nikamuuliza yule mtoto, hebu niambie, hivi hawa ni kina nani, wanafanya nini? Akanisimulia kisa chote, akaniambia hivi, anti, huyo mwa black and white huyo alikufa. Ila ni rafiki yao, huwa anakuja wanacheza. Akaniambia anti, lakini ni dhambi. Kwa hiyo sisi tunaona watoto wanaona hata umizimu unafundishwa kwa kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo kama una uhakika na kile mtoto wako anachosoma, kama kile mtoto wako anatazama, usijaribu tu kumfurahisha, inamharibu, maana yeye anaamini kama jinsi ilivyo. Lakini pia mvuto wa ukatili na mafundisho ya umizimu. Kwa mfano watoto wengine wanaruhusiwa kuangalia ngumi, kuangalia mauaji, wao wanabeba taswira vivyo hivyo, na wao akili yao na tabia zao zinajengeka kwa namna hiyo. Kuna nukuu hii hapa, mtumishi wa Bwana katika kitabu cha elimu ya Kikristo ukurasa wa 50 ameandika hivi: machapisho na maonyesho ya uongo hayana faida, hayaelimishi wala kuboresha akili, hayaamshi shauku ya usafi wa akili na mwenendo, wala kuleta shauku ya utakatifu. Hata yale ambayo huonekana safi yenye kufundisha kanuni bora ni sumu, kwani hushawishi akili kukosa utulivu na kupenda mambo yasiyo na maana, huharibu uwezo wa kufikiri kwa utulivu na kwa kina. Kwa hiyo kumbe hizo katuni, hizo tamthilia za watoto, chochote kile mtoto anachoangalia, hata kama kwa moja kinaonekana ni safi, kinaharibu utulivu wa ubongo wa mtoto na uwezo wa kufikiri kwa kina. Kwa sababu gani? Katika matukio yaliyopo kwenye vitu kama hivyo, tukio haliendi moja kwa moja. Kwa mfano, ni kwa nusu saa sasa hivi ni nimesimama kufundisha somo hili. Lakini mtoto angekuwa ananitazama katika mazingira ya movie au ya katuni, hapa tayari kungekuwa na matukio kadha wa kadha yanaendelea kukata na kuingia. Kwa ubongo wa mtoto, pia na yeye utulivu wa akili wa kuwaza kwa kina unapotea. Kwa hiyo, hiki nacho kinaharibu tabia za watoto. Mungu wetu anatamani watoto wetu wakaweze kuwa mbaraka. Na kwa mzazi aliye makini, hakupaswi kuwa na jambo lolote litakalo kutenga na bidii ya kumfanya mtoto wako awe wa thamani. Bahati mbaya ni hivi, mtoto anapokuwa ameshaharibika hakuna masahihisho, na kama yatakuwepo ni kwa bidii kubwa. Kwa hiyo wazazi tunahitaji hekima kutoka mbinguni kutusaidia kubaini na kutambua kila vitu ambavyo vinaweza kuharibu tabia za watoto wetu. Katika kitabu cha Yakobo 1:5 neno la Mungu linasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Wapendwa, swala la malezi ni swala pana sana. Hata tukiweza kukaa hapa kwa muda wa mwezi mzima, hatuwezi kubaini na kutambua kila jambo. Isipokuwa Mungu yeye ni mwaminifu, tukimuomba atatupatia hekima ya kujua namna gani ya kuweza kuwalea watoto wetu. La, anahitaji tuwe watii. Anapokuwa ametupatia kanuni ndogo ndogo zitakazo tusaidia kuwasaidia watoto wetu, tukitii na kuziweka katika kazi ya malezi, Mungu atauisha bidii yetu kidogo, na hatimaye watoto wetu watakuwa ufunuo wa matumaini. Mungu awabariki sana. Kesho tutakuwa tunahitimisha kipengele cha malezi ya 0 mpaka miaka 12, maana ni muhimu sana, na tutaanza kuangalia malezi ya vijana wakubwa na kadri tunavyoelekea misho ya masomo yetu. Mungu awabariki sana.